Umuhimu wa amani katika nchi yetu ni kama nguzo ambayo ina msingi mkubwa, ambao kama tunavyoona huwezi kujenga nyumba bila kuwa na nguzo, huwezi kufanya chochote bila kuwa na nguzo ya mwanzio. Ndio amani yetu, na ndio maana hata baba wa taifa alipoasisi hili taifa, kitu cha kwanza kipaumbele chake kilikuwa ni amani. Na amani sasa hivi ni jukumu letu wote kwa Watanzania kuilinda, na sio jukumu la kuibomoa. Jukumu letu sisi wote, kwa sababu amani yetu ndio maisha yetu, amani yetu ndio afya zetu, na amani yetu ndio uhuru wetu wa Tanzania. Leo hatuwezi kusema hapa tutacheza mashindano kama hakuna amani. Kama hakuna amani, maana hatuwezi kuwa na bonanza, hatuwezi kufanya jambo lolote. Lazima kuwe na amani ndio tufanye majambo haya yaendelee. Lakini ukisema kuna ajira kwa vijana, huwezi kuwa na ajira bila kuwa na amani. Mitandao ya kijamii tuseme iko 50-50, kwa sababu 50% inaunganisha na kuhamasisha vijana kwa amani, na 50% inabomoa. Hata iliyotokea Oktoba 29, 50% kwa mchezo wa mitandao ilianza kuruka video moja, watu wanaona kumbe ndio hivi, na wengine wakaanza kushawishika. Kwa hiyo ina kila 50% yake ya kujenga na kubomoa, na faida kikubwa tu tuwape elimu wa vijana hawa jinsi ya kuitumia mitandao hii, ili kusudi nayo tuone inatija katika masuala yetu. Ndio maana hata ilipozimwa ile Oktoba 29 bado tulipata tabu. Wengine tunaotumia simu kubwa tuliona kama tunatumia makopo ya chooni tu. Nafasi ya kijana katika kulinda amani katika nchi yetu, moja, tunatakiwa kuipenda nchi yetu na kuitunza nchi yetu, kwa sababu hatuna nchi nyingine zaidi ya Tanzania. Tanzania ndio baba, Tanzania ndio mama yetu. Amani yetu ndio taifa letu na tunu yetu.